Sasa Diamond ananipigia. Na nishafika, hakuna haja ya kuchukua hiyo simu. Ni quest credit. Sasa mambo babe, yes, ana kupigia simu alafu usipokee simu yangu. Si nilikuwa kuna ingia kwa gate, sasa kuna haja gani nipiki simu na nafika? Hata si nimemaliza tu, hata 1 minute haijaisha nimefika. Si ungepokea tu baby? Yes, I'm going to call you now. You better pick my call. Because if you don't pick it, it means you don't love me. Just call. If you want to call, okay. Just call. I will pick. Hello, baby. Hello. Wow, finally. Thank you for picking my call. I love you. I love you too. Are you happy now? Of course, baby. I'm so happy. Sasa umeridhika? Sasa umeridhika tu nimechukua tu simu yako hivyo tu. Yeah. Do you fry? Oh my baby.